Bitika ichi itafanetio ne shukuru wago dhomithia Mathako oyo wa Naivasha Karate Academy. Mashukuru manana ma Naivasha makenyita itemi muoroto areko tabia mashukuru ine. Kuona ne kuwa ogekorera na ihenya wona wathomithio arutwo. Na mfumo wa CBC imesaidia sana. Sababu kwa curriculum yao kuna nafasi ya martial arts. Ambapo pia karate iko embraced pia pale. So unapata shule mingi saizi wame embrace karate na wame embrace pia hizi other sports disciplines. Unapoona katika viwango vingi namba ya watoto ambayo tuko nao ni watoto wengi. Na kumaanisha kwamba katika kijiji hawa watoto wameweza kuipenda hii kilabu ya karate. Mathako oyo wa karate matuko ine mahetokete ni uthiete na bere kunyita thinga mashukuru ine. Kuona ni urada dora meshiria marutwo hamwana kwegitira kuma mogwatine matiganete. In karate you are taught how to use weapon and you have to use your hands. So it's an adult. Karate means empty hands. Normally you have parents come to you and the children have discipline issues. But the moment they start doing karate after some time, because karate is all about discipline. So when you have the students coming in and after some time you have the parents appreciating the discipline of the children, it's really good. Onagutuweka atafania abeteka ishi maugete matirare na kedoge ako hetanera. Nimakenete kuona nimaragushere iria aruto aige. Udoria urama hai mwehoko wa Mathako oyo gukura ona makiria matuko ine mokete. Hado ine ha Inoro TV iharo ine re toaria kwane Captain Festus Lango.